Spirit, lead me where my trust is without borders. Deliverance Church Theater, Life Transformation Center, welcomes you to a life-changing program, Tazama Juu. Psalms 121 says, our help comes from above, and your life will never be the same again. Tazama Juu. Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders. Together, let's connect with the heavens. Be blessed. Hallelujah and praise the Lord. Amen. I want to declare this is a day that the Lord has made. Nataka kutangaza hii ni siku ambayo Bwana ameifanya. We shall rejoice and be glad in it. Kwamba tutafurahia ndani yake. I want to welcome you wherever you are this Sunday. Nikukaribishe mahali popote ulipo Jumapili ya leo. This is an Easter Sunday. Ikiwa ni Jumapili ambayo ni ya Easter. Where we remember what the Lord did in the cross. Ambao tunakumbuka kile ambacho Bwana wetu alifanya pale msalabani. And the tomb could not withhold him. Ya kwamba hata kaburi halingemshikilia. On the third day he rose again. Kwa sababu siku ya tatu aliinuka tena. We therefore want to thank God for this Sunday. Na kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii. And I want you to give the Lord a good hand. Na ningependa mpatie Bwana makofi mazuri. Because it's a victorious Sunday. Kwa sababu hii ni Jumapili ya ushindi. It's a place where we celebrate victory. Ni siku ambayo tunafurahia ushindi. Of the resurrected Jesus. Wa yule ambaye alifufuka Yesu Kristo. So I also want to thank God for Deliverance Church Theater members. Ningependa pia kushukuru Mungu kwa sababu ya washirika wote wa I want to say shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Peace be with you. Amani iwe nanyi. Be safe in God. Wacha uweze kuwa salama katika Bwana. Under his protection. Chini ya ulinzi wake. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mshukuru kwa ajili ya umbali huu. Yeye amekuwa mwaminifu na naendelea kumtumainia. Amen. I would like us to go straight to the word of God. Tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu. In the book of Mark chapter 16. Kitabu cha Marko 16. I'm excited to bring this word. Nafurahia kuleta ujumbe huu. Let's go straight to read the word now. Tuingie mara moja kwa neno la Mungu. The Bible says, and when the Sabbath was past, Mary Magdalene and Mary the mother of James and Salome had bought sweet spices that they might come and anoint him. And very early in the morning, the first day of the week, they came unto the sepulchre at the rising of the sun. And they said among themselves, who shall roll away the stone from the door of the tomb? And when they had looked, they saw that the stone was rolled away, for it was very great. And entering into the sepulchre, they saw a young man sitting on the right side, clothed in a long white garment, and they were affrighted. And he said unto them, be not afraid. Ye seek Jesus of Nazareth, which was crucified. He is risen. He is not here. Behold the place where they laid him. But go your way, tell his disciples and Peter that he goeth before you unto Galilee. There shall ye see him, as he said unto you. And they went out quickly and fled from the tomb, for they trembled and were amazed, neither said they anything to any man, for they were afraid. Now when Jesus risen early the first day of the week, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast 7 devils. May the Lord bless the reading of his word. Bwana bariki kusoma kwa andiko lake. Hallelujah. Let's once again greet one another in the air in Jesus' name. Mkono tena mara tena katika jina la Yesu. I want to bring the word of God in this Easter Sunday. Ningependa kuleta ujumbe wa Mungu katika Jumapili hii ya Pasaka. Mystery of resurrection. Ya kwamba ni siri ya kufufuliwa. You can say after me, mystery of resurrection. Sema nyuma yangu, siri ya ufufuo. Hallelujah. Amen. It is very unbelievable this Sunday. Ni jambo ambalo haliwezi kuaminika sana Jumapili kama hii. The 12th of April 2020. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2020. That because of the pandemic that is
hovering all over the world, kwa sababu ya janga ambalo linatembea duniani kote, we are unable to meet in the church services. ya kwamba hatuwezi kutana katika ibada zetu za But we kanisani, want to declare Jesus is alive today. lakini tunataka kutangaza kwamba Yesu yu hai siku ya leo. Jesus is risen today. Yesu amefufuka siku hii ya leo, And no one can challenge it. na hakuna mtu ambaye anaweza kutia changamoto kwa hilo. Coronavirus cannot challenge Na that. coronavirus haiwezi pia kubadilisha hilo, Our Jesus is risen. ya kwamba Yesu wetu amefufuka In the name of Jesus Christ. katika jina la Yesu Now Kristo. this Sunday, Jumapili hii we commemorate tunakumbuka the greatest thing that happened upon the face of the earth. kitu kikuu zaidi kilichofanyika katika ulimwengu, When the Son of God was crucified and died and resurrected. wakati ambapo mwana wa Mungu aliweza kusulubiwa, akafa na akafufuka. Indeed, this is the foundation of our faith. Hakika huu ni msingi wa imani yetu. Christian faith Imani ya Wakristo is based on the resurrection of Jesus Christ. imejengwa juu ya msingi wa ufufuo wa Yesu Kristo, Resurrection distinguishes us na ufufuo unaweza kututenganisha from all other faith. kutokana na imani zingine The zote. great religious leaders Kwa viongozi wa makanisa who have ever lived, ambao wote wameishi, who many people follow. wengine ambao watu wengi wanawafuata, Whenever you go to their tomb, kila mara unapenda kaburini you'll mwao be told here lay so and so. utaambiwa mtu fulani amelazwa But hapa. I want to thank God for our Jesus Lakini Christ. nashukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. The tomb that Jesus was raised, Kaburi alimolazwa Yesu Kristo it is empty. lipo wazi. We serve Jesus, Tunamtumikia Yesu who is alive forevermore. ambaye anaishi milele na Therefore, milele. as we walk upon this world, Tunapotembea katika dunia hii, we are walking victoriously, twatembea kwa ushindi, because the one that we believe in, kwa sababu yule tunayemwamini he is risen forevermore. amefufuka milele na Can milele. you say he is risen? Sema amefufuka. And that is why in the book of 1 Corinthians chapter 15, Na ndiposa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 verse 14, aya yake ya 14, the Bible says, Biblia inasema our preaching kuhubiri kwetu and our faith na imani yetu will be in vain itakuwa tu ni bure if Jesus never resurrected. kama Yesu hangefufuka. Our preaching and our faith Kuhubiri kwetu na imani yetu is strong, iko imara, it is powerful, iko na nguvu because of the resurrection of Jesus kwa Christ. sababu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Now, the mystery of resurrection Siri ya ufufuo has been fought by the devil many times. imepigwa na shetani mara nyingi, And that is why even the elders and the rulers of the day, na ndiposa hata wakuu na viongozi wa ile siku, when Jesus was laid in the tomb, wakati ambapo Yesu alikuwa amelazwa pale kaburini, they went and looked for the soldiers. walienda na kuwatafuta hata walinzi And many of them were there to guard the tomb, ambao walikuwa wamewekezwa pale kuweza kulinda lile that kaburi, he should not be able to resurrect. ili kwamba Yesu asiweze But I kufufuka. want to thank God, Lakini ningependa kumshukuru because Mungu the resurrection of Jesus Christ, kwa sababu ufufuo wa Yesu Kristo no one could have stopped it. hakuna mtu angeuzuilia, In the name of Jesus katika Christ. jina la Yesu So Kristo. they were there, Kwa hivyo walikuwa and they pale were told, guard that tomb. na wakaambiwa, lindeni kaburi hili, And if this man is stolen, na huyu mtu akiibiwa, if his body is stolen, kama mwili wake we utaibiwa, are going to kill you. tutawaua ninyi. And all that what was happening Na chote ambacho is kilifanyika because Jesus had said ni kwa sababu Yesu alikuwa that ameshasema you destroy this temple, ya kwamba nitaharibu and in 3 hekalu days, hili, and in 3 days na kwa muda wa siku 3 I shall rebuild it again. nitaijenga tena. He was talking in John 2:19. Alikuwa akinena katika Yohana He was 2:19, saying, I am going to be destroyed. alikuwa anasema nitaharibiwa mimi, My body will be destroyed, mwili wangu but utaharibiwa, I shall rise up again. lakini nitainuka tena. Praise the name of Bwana Jesus. Yesu asifiwe. So they had heard him talk like that, Kwa hivyo walikuwa wamemsikia kinena and they hivyo, wanted to stop the resurrection. na walitaka sana kuzuilia Listen to kufufuka. me, child of God. Nisikize mwana wa Mungu, Jesus is alive. Yesu yu hai. Hallelujah. Amen. And even after he resurrected, Na hata baada ya kufufuka they started giving the soldiers money. wakaanza kuwalipa wale walinzi. You can read in the book of Matthew chapter 28. Unaweza soma kitabu cha Mathayo mtakatifu 28. They gave the soldiers money Wakawapatia wale walinzi mali, pesa, so that they can lie ili kwamba that wadanganye he never ya resurrected. kwamba hakufufuka. But the scriptures Lakini maandiko
of the resurrection, ukweli wa ufufuo no man can dispute it. hakuna mtu yote anaweza ngangana nao. The soldiers could not deny, Wale walinzi hawangekataa because there was a great visitation of heaven. kwa sababu palikuwa na kutembelewa kwingi sana na mbingu. When heaven, the angel from heaven came, Wakati malaika kutoka mbinguni the alishuka, Bible said there was an earthquake, Biblia inasema kukawa na mtetemeko wa ardhi, there was a lightning. kulikuwa na ngurumo za radi na radi. Hallelujah. Amen. And when there was a lightning, Na palipokuwa na radi, the Bible says Biblia inasema the soldiers remained as dead. wale walinzi wakabaki ni kana kwamba So wamekufa. they were paralyzed. Kwa hivyo walikuwa wamefika mahali Listen to wametolewa me, nguvu. child of God. Nisikize mwana wa Mungu, The power of resurrection nguvu za ufufuo will be able to paralyze zitaweza kutoa nguvu zote every contentions, katika kila mng'ang'ano, every works of the enemy, kila kazi zote za adui, every opposition in your life. kila upinzani When wa katika maisha God yako. comes to intervene, Wakati Mungu anakuja kuingililia no kati, man can stand on his way. kuna mtu anaweza simama mbele And I yake. want to declare in Jesus' name, Nataka kutangaza katika jina la Yesu, because we are on Resurrection Sunday, kwa sababu tu katika siku ya Jumapili ya that ufufuo, God is ya intervening kwamba Mungu anaingilia kati on COVID-19 issue. katika hali hii ya COVID-19. No devil will stand against him. Hakuna pepo itakayosimama kinyume cha No Mungu. person will stand against him. Hakuna mwanadamu atakayesimama kinyume cha Listen Mungu. to me. Nisikize, When heavens come, wakati mbingu zinashuka, the earth must bow. dunia lazima iname. I want to declare now, Nataka kutangaza may sasa, everything upon the earth wacha kila kitu katika dunia bow before our God. kiweze kuinama mbele za Mungu, Bow before our Jesus. kiiname mbele ya Yesu wetu. Give the Lord a good hand in Jesus' Patie name. Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Riakatabo sanda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, listen to me, child of God. Nisikize mwana wa Mungu. One of the greatest type of the resurrection Aina moja kuu ya ufufuo was at the Passover night ilikuwa ni katika ule usiku wa Pasaka. in Egypt, Exodus 12, in the book of Exodus chapter 12. Kitabu cha kutoka mlango wa 12. That is when in that night of Passover, Katika usiku huo wa Passover, Moses directed every Israelite family Musa aliweza kuelekeza kila familia ya to Waisraeli go into their homes. kwenda manyumbani mwao. I thank God even right now, Nashukuru Mungu kwa sababu hata sasa many of us on the face of the earth, wengi wetu duniani we are in our own family homes. tuko katika nyumba zetu za There familia. is no movement in various places of the world. Hakuna kuenenda katika sehemu nyingi za dunia And I sasa. want to declare to us right now, Lakini tangaze kwetu sasa the hivi, night that has come with the corona, usiku ambao umekuja na corona, as we hear this word, tunaposikia ujumbe huu, as we go to our family altars, tunapoenda katika madhabahu yetu ya God is going kifamilia, to come and save us Mungu atakuja na kutuokoa from this night in Jesus' kutoka name. kwa usiku huu katika jina la Now, Yesu. Jesus came to us Yesu akaja kwetu as a Passover lamb. kama yule kondoo wa kutolewa Passover, Just like the way the lamb was given kama jinsi mwana kondoo to alitolewa be slaughtered at the night of Passover. ili kwamba aweze kuchinjwa usiku huo wa Passover. Listen to me. Nisikize, The blood that the Israelites damu ambao wana wa Israeli were told to smear on the two posts of the door, waliambiwa waweze kupaka pale milangoni, it is the one that saved them. hiyo ndio damu iliyowakomboa. Listen to me, child of God. Nisikize mwana wa The Mungu, blood of Jesus damu ya Yesu that has been shed this weekend, ambayo imeweza kumwagwa katika wikendi hii, in this devastating time of this world, katika nyakati hizi ambazo ni ngumu za God dunia. is going to cause a Passover Mungu atasababisha Passover upon your life juu ya maisha yako in the name of Jesus katika Christ. jina la Yesu Kristo. When the angel of death was sent in Egypt, Wakati malaika wa kifo walipotumwa kule Misri, because of the blood of the lamb, kwa sababu ya damu ya mwanakondoo, there was a Passover. palikuwa na kupita. I want to declare in Jesus' name, Natangaza katika jina la may Yesu, you experience a watu Passover. waweze kuweze kukutana na May there be kupitwa. a Passover. Wacha paweze kuwa na kupitwa. The death that is there right now, hovering the whole world. Kifo ambacho kinatembea dunia nzima sasa hivi, May you receive your Passover watu waweze kupokea kupitwa because of kwako Jesus Christ. kwa sababu ya Yesu Kristo. I invoke the blood of Jesus Ninaitisha damu ya Yesu Kristo upon your life juu ya maisha yako and upon your family. na juu ya familia And I yako. want to declare also Na nataka kutangaza pia the grip of the Pharaoh, ya kwamba kushikwa na Farao, the grip of the slavery in Egypt, kule kushikwa kwa umateka kule
yako commanded to lose its grip. na kiamuru kiachukua chini The fear sasa of COVID-19. uoga wa kuweza kuogopa I COVID-19 declare now, natangaza may sasa it lose its grip wacha iachilie sasa upon your juu life. ya maisha yako The fear of death uoga wa kifo that is in the whole world. ambao umetambaa dunia The nzima negative information kupata ujumbe ambao ni that is kinyume coming to cause fear. ambao unakuja kuleta I uoga command it na now. uamuru sasa Lose your grip and hold. iachilie sasa na The kuachilia way kabisa the rulership of Egypt katika uongozi wa kule Misri lose their grip of Israel. ulivyoachilia I mamlaka declare yake the juu ya blood of Israeli. Jesus natangaza damu ya to Yesu defend you. iweze kutetea The blood of Jesus damu ya Yesu to speak on your behalf. nene kwa niaba yako The way the blood of the lamb in Egypt kama jinsi damu ya mwanakondoo kule Misri was able to speak on behalf of the children of Israel. ilinena kwa niaba ya wana wa In Israeli the name of Jesus Christ. katika jina la May Yesu you give Kristo the Lord another good hand in Jesus' name. pigia Bwana makofi mengine mazuri katika jina la Hallelujah, Yesu. hallelujah. Amen. Hallelujah, our God is good. Mungu wetu ni mwema. Now, the resurrection of Jesus Christ Ufufuo wa Yesu Kristo is superior than any other resurrection. unapita ufufuo mwingine wowote ambao You umewafanyika. cannot compare it with any other resurrection. Hauwezi kulinganisha au kufananisha na ufufuo mwingine wowote. Not like even the resurrection of Lazarus Sio kama pia jinsi Lazaro alivyofufuliwa or the Jairus' daughter. ama ule binti wa Jairo. The resurrection of Jesus Christ, Ufufuo wa Yesu Kristo it is superior umepita zote because these are the people who are resurrected before Jesus. kwa sababu wote ambao walikuwa wamefufuka kabla ya Yesu They had the same body, walikuwa bado na mwili ule ule, but Jesus Christ lakini Yesu Kristo received a glorified body, alipata mwili uliopewa a utukufu, body that was glorified. mwili uliokuwa na utukufu That is zaidi, the resurrection body of Jesus Christ. mwili ambao ni ufufuo wa Yesu And Kristo, that is the body that we are going to receive na huo ndio mwili tutakaopokea because kwa Jesus sababu Yesu is the firstborn of the resurrection. ndiye mzaliwa wa kwanza wa ufufuo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. And that is why even when you read the book of Matthew 27 verse 52, Na ndiposa unaposoma kitabu cha Mathayo mtakatifu There are 27 many- aya yake 52 there are many righteous men kuna watakatifu wengi that were able to rise up with Jesus ambao from their tomb. walionekana wameinuka na Yesu, walifufuka na Hallelujah. Yesu. Amen. May the Lord help you to receive that revelation. Wacha Mungu akusaidie kupokea ufunuo huo. Because the Bible says Sababu Biblia inasema the resurrection that we are going to connect with the resurrection of Jesus, ufufuo ambao tutaweza kushikamanisha nao ufufuo wa Yesu Kristo it is when corruptible receive incorruptible body. ni wakati ambapo mwili ambao ni wa kuharibiwa unapokea nguvu za kutoweza kuharibika When tena, mortality wakati ambapo hali ya wanadamu receives immortality. inapatana na hali ya kutoweza kuwa That wanadamu. is the resurrection Hiyo ni ufufuo which the Bible talks about in 1 Corinthians chapter 15. ambao Biblia inanena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza aya yake ya 10 mlango wa 15. And the qualification of this resurrection, Na ili uweze kuhitimu kwa ufufuo huu, it is not a denomination. sio dini. Denomination will not take you anywhere. Dini haitakupeleka popote, But the resurrection lakini ufufuo of Jesus Christ wa Yesu is Kristo for those who believe in Christ, ni kwa wale ambao wanamwamini Kristo, those who are born again waliookoka in the name of Jesus katika Christ. jina la Yesu Kristo. Listen to one of the story given by the founder of Methodist Church, John Wesley. Hebu sikiza hadithi moja iliyopatiana na John Wesley. He gave a story that one time God was able to show him the hell and heaven. Akapenda hadithi ya kwamba wakati mmoja Mungu akamuonesha mbinguni na kuzimu, And when he was shown hell, na alipoonyeshwa kuzimu he asked the one who are in charge of hell, akauliza waliokuwa wamesimamia kule kuzimu, tell me, hebu niambie, are there evangelicals who are in this place? je, kuna watu ambao ni wainjilisti walio humu ndani? He was told, yes, there are. Na akaambiwa ndio wapo. Are there Presbyterians who are here? Akauliza, je, kuna wale wa Presbyterian wako hapa ndani? And he was told they are there. Na akaambiwa ndio wapo. He asked all the major Baptists. He asked all the major denominations of the world. Akauliza madhehebu yote makubwa. He was told all of them, you can find them in hell. Na akaambiwa wote unaweza kuwapata pale kuzimu. Then God took him Na Mungu akamchukua tena, up to heaven again. akampeleka mbinguni. And the angel who was in charge there, Na malaika aliyekuwa amesimamia pale, Wesley now asked the angel, Wesley akamuuliza malaika, are there Presbyterians here? je, kuna
he asked. na akaendelea kuuliza He was told they akiendelea, are not here. na akaambiwa hawapo. But the ones who are in heaven Lakini wote walioko mbinguni are the ones that are washed by the blood of Jesus. ni waliooshwa kwa damu ya Yesu In Kristo. heaven there are no denominations. Mbinguni hakuna dini. We need to love God. Twafaa kumpenda Mungu. We need to give our lives to Jesus. Twafaa kutoa maisha yetu kwa Yesu. Don't give your life to a denomination. Usitoe maisha yako kwa dini. Give your life to Jesus Toa Christ. maisha yako kwa Yesu He Kristo. is the Savior. Yeye ndiye mkombozi. And that is why I'm saying right now, Na ndiposa nasema sasa hivi, even this pandemic of corona, hata janga hili la corona, it is a reality check. hii ni hali ya kutazama tu ukweli. There are those of us who go to church, Kuna wengine wetu ambao tunaenda kanisani, but because they are Sunday Christians, lakini kwa sababu ni Wakristo wa right Jumapili, now when there is no church services, sasa hivi ambapo kuna ibada za Jumapili, they are remaining as if they are not saved. wanabakia tu ni kana kwamba Some of hawakuokoka. you have gone to their old ways. Wengine wenu hata wamerejea njia zao za kitambo. Some of you are not praying. Wengine wenu hamuombi. You are Christians. Wewe ni Mkristo. Maybe you are even a leader in your church. Yawezekana hata wewe ni kiongozi kanisani But mwako, because there is no service, lakini kwa sababu hakuna ibada, your life now have changed. maisha yako yamebadilika tena. Listen to me. Nisikize, You need to stand as a Christian, wafaa kusimama kama Mkristo, as a believer, kama muamini, in and out of season, ukiwa ndani na nje ya in the majira, name of Jesus katika Christ. jina la Yesu There is Kristo. that glorified body Kuna ile mwili uliorutiwa that utukufu we shall all receive. ambayo sote tutaupokea. Listen to me. Nisikize, Another person was given an insight of how heaven is. mwingine pia akapatiwa kutazama kidogo tu mbingu He was zitakavyokuwa. taken in a dream to heaven. Akachukuliwa katika ndoto kwenda mbinguni, And in one of the corner close to the throne of God, na pale katika kona moja karibu na kiti cha enzi cha Mungu he saw somebody who is familiar. akaona mtu aliyekuwa anamjua, And it was a sister na alikuwa ni dada who lived upon the earth. ambaye aliishi duniani. He was a cripple when he was on the earth. Akiwa duniani alikuwa ni kilema, And he used to go house to house, na alikuwa akitembea nyumba kwa nyumba, places to places, akitembea mahali kwa mahali pengine, giving evangelism brochures, akiweza kupatiana vikaratasi vya uinjilisti, preaching the word of God. akihubiri injili ya Mungu. But when he was in heaven, Lakini alipokuwa mbinguni, her body was so glorified. mwili wake ulikuwa umetoa utukufu There sana, was no crippleness. hapakuwa na ulema tena. Listen to me. Nisikize, It is good all of us ni vyema kwetu to sote desire tuweze that kutamani one day ya kwamba siku we moja shall receive tutapokea our glorified body, mwili yetu iliyotoa utukufu, our immortal mwili bodies, yetu ambao haiharibiki, our incorruptible bodies mwili isiyoweza kuharibika after this life is over. baada ya maisha haya yameisha. That is why Paul says in Philippians 3 verse 10, Ndiposa Paulo akasema katika Wafilipi 3 aya yake ya 7 that I may know him ya kwamba nimjue yeye and the power na nguvu of his resurrection, za ufufuo wake, that I may know him ya kwamba nimjue and the power na nguvu of his za resurrection. ufufuo wake. Paul desired Mungu anatamani to know this power, ya kwamba tujue nguvu hii, to know this power of resurrection. tujue nguvu hii ya ufufuo. And he says, Na anasema and the fellowship of his sufferings, na ushirika wa majuto yake, being made conformable ya kwamba imeweza kufanya kufuatilia unto his death. kufuatilia kifo When chake. you receive Unapopokea the revelation of resurrection, ufunuo wa kuweza kufufuka, you shall not fear suffering. hautaweza kuogopa majuto. You know, we are living in a time Unajua tunaishi majira when Christians ambapo Wakristo cannot be able to stand suffering. hawezi wakavumilia majuto. Whenever they get a little bit of temptation Wanapotiwa katika majaribu kidogo or a test in their lives, ama jaribio maishani mwao, they are ready to deny wako Jesus. tayari kumkana Yesu. Listen to me. Nisikize, We need to be able to understand twafaa kufahamu the resurrection comes kwamba ufufuo unakuja after we die. baada ya sisi kufa. There are things that God is doing in our lives, Kuna mambo Mungu anafanya maishani mwetu, even in this pandemic, hata kupitia kwa janga hili, to be able to deal with our bodies, kwamba ashughulikie miili to yetu, be able to deal with our carnality. aweze kushughulikia hali yetu ya wanadamu. There is something that suffering do. Kuna kitu ambacho majuto hufanya, And sometimes na wakati mwingine Paul was saying Paulo akasema there was suffering in me. ya kwamba kuna kuumia ndani yake, There was a thorn in my flesh. palikuwa na mwiba katika nyama yake. But when I called on God 3 times, Lakini nilipomwitia Mungu mara 3, he said,
my grace is sufficient. Akaniambia kwamba neema yangu Listen to me. Nisikize. There is suffering we go through. Kuna majuto ambayo unapitia. There is a crucifixion we go through. Kuna kusulubishwa ambacho unapitia. Even in our lives right now. Hata maishani mwetu sasa hivi. I know there are things that are happening to you, my brother. Najua kuna mambo yanaweza kuwa yanafanyika maishani mwako. Even my sister out there. Hata wewe dada yangu pale nje. There is something about your business Inawezekana ni jambo kuhusu biashara that you are going through. ambalo unapitia. Even at this time. Hata wakati huu. And you are suffering. Na unateseka. There could be something in your home. Inawezekana ni kitu nyumbani mwako. You could be going through things. Unaweza kuwa unapitia mambo. But listen to me, my brother. Lakini sikiza ndugu yangu. There is some suffering. Kuna majuto mengine. There is some crucifixion. Kuna kusulubishwa kwingine. We go through ambako tunapitia. So that we can be able to enjoy ili kwamba tuweze kufurahia the resurrection. Ufufuo. If you can hear me, can you give the Lord a good hand? Kama unanisikia mpigie Bwana makofi He mazuri. said that I may know Jesus. I may know him. Kwamba akasema kwamba niweze kumjua yeye. The Bible says Ninasema when Jesus saw the joy wakati Yesu aliona furaha that was set before him, iliyokuwa imewekwa mbele zake, he was able to endure the cross. aliweza kuvumilia msalaba. He was able to despise the shame. Aliweza kuidharau hata ile aibu. There are things that we go through. Kuna mambo mengine tunapitia. But when we have an understanding lakini tukiwa na ufahamu of the resurrection, wa ufufuo, when we understanding wakati tunafahamu of the future glory utukufu ambao of utakuja the baadaye kingdom of God, wa ufalme wa Mungu, we are able to endure tunaweza kuyavumilia even the shame, hata aibu, the pain of the cross, uchungu wa msalaba, because there are crosses that come to each and every one of us. kwa sababu iko ni mambo ambayo I came to tell somebody, nimekuja kumwambia mtu, do not give up. usiweze kukata Do tamaa. not give up. Usikate tamaa. Jesus said, Yesu anasema those who want to follow me, wale ambao wanataka they kunifuata must carry their cross lazima wabebe msalaba wao and follow me. na wanifuate. Cross is for crucifixion. Msalaba ni wa kuweza kusulubiwa. There is something you are going through, my sister. Kuna kitu ambacho unapitia dada yangu. Hallelujah. Amen. Don't give up. Usikate tamaa. Go through it. Pitia tu. It is building you up. Inakujenga It wewe. is building you up Inakujenga wewe. in the name of Jesus Katika Christ. jina la Yesu Kristo. And I know when we go through the night, Na najua tunapopita usiku we cannot compare hatuwezi with tukalinganisha what God has kept for na kile us. Mungu ametuwekea. If you can hear me, can you say a good amen? Hallelujah. Amen. We bless the name of Jesus Christ. Hallelujah. When Jesus was crucified, Yesu aliposulubiwa it was really a night time for the disciples. ilikuwa ni wakati wa usiku kwa wanafunzi. The man they had hope with, Watu ambao walikuwa wametoa, mtu ambao walikuwa wametoa tumaini yao kwa all of a sudden he has been killed. mara moja ameuawa. The rulers of the day, Viongozi wa siku ile definitely they were sending fearful messages. wakaanza kutuma jumbe za uoga. And you see Peter and the disciples, Na unaona Petro na wanafunzi they went into hiding. wakaenda kujificha. You can imagine the big ministry of Jesus Christ. Unaweza tafakari kuhusu huduma kubwa ya Yesu Kristo. Peter was enjoying the ministry. Petro alikuwa anafurahia huduma. Likewise James and John and the rest of the Kama disciples. vile pia Yakobo na Yohana na wengine wa But wanafunzi. your hope has been taken away. Lakini mara hiyo tumaini lao So you limechukuliwa. can imagine people who are telling them, Kwa hivyo unaweza tafakari jinsi watu walikuwa you are wakiwaambia. behaving like you have it all. Mlikuwa mnakaa kana kwamba mna kila kitu. You are showing that you have it everything. Mlikuwa mnakaa kana kwamba mna kila kitu mnataka. And the whole of that hope has been taken Na away. sasa tumaini lote hilo limechukuliwa. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu But Kristo. listen to me. Lakini sikize, The message of resurrection ujumbe wa ufufuo comes with great hope. unakuja na tumaini kubwa. In the same time when the disciples were hiding, Wakati ule ule ambapo wanafunzi walikuwa they wakijificha, were women, palikuwa na wanawake, Mary Magdalene Mariamu Magdalini and Salome na Salome and the mother of James, na pia mamake ya Mariamu, mamake Yakobo, who refused to stay at home waliokataa kukaa kule nyumbani to be able to perfume the body of our Lord ili Jesus. kwamba wakautia manukato mwili wa Yesu I want Kristo. to declare in Jesus' Nataka name, kutangaza katika jina la Yesu, even in this night time, hata katika majira haya ya there is usiku, something God is doing. kuna kitu Mungu anafanya. There are people who are being raised right now. Kuna watu wanainuliwa sasa hivi, They may not have been known there before. inawezekana hawakutambulika pale awali Just like Mary Magdalene. kama jinsi Mariamu But Magdalini. listen to me. Lakini sikizi, There is something God will be doing kuna kitu Mungu atakuwa in the akifanya background pale nyuma, to raise some other people kwanza kuinua watu who will be wengine able to proclaim ambao wataweza the kutangaza
Jesus Christ, injili ya Yesu Kristo. the women were determined. Na wale wanawake walikuwa wamekata kauli. Because sometimes at the time of storm, Kwa sababu wakati mwingine wakati ambapo ni there are wagarika, people who go hiding. kuna watu ambao huenda wanajificha. Please, as a Christian, as a believer, Kama Mkristo na kama muamini, this is not the time to hide. wakati huu sio wakati wako wa It's the kujificha. time to rise up in prayers. Ni wakati wako wa kuinuka kwa maombi. It's the time to study your Ni Bible. wakati wako wa kusoma Biblia yako. It's the time to do what is right before the Ni Lord. wakati wa kufanya kilicho sawa mbele za In the Bwana. name of Jesus Kwa Christ. jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. The Bible says, Ninasema the women said among themselves, wale wanawake wakaulizana kati who yao, shall roll away the stone? je, nani atatubingilishia lile jiwe? And I hear the word saying, Na nasikia mmoja akisema, who will roll away the corona? je, nani atatubingilishia korona? I hear people asking themselves, Nasikia watu wakiulizana, who shall save us nani atakaye from tukomboa this pandemic? kutokana na janga hili? I don't know what kind of a stone Sijui ni jiwe kama gala la you are facing in your life. ambalo unakumbana nalo But maishani listen mwako. to me, Lakini sikize, when your strength is over, wakati nguvu zako zimeisha, there is God in heaven kuna Mungu mbinguni who is going to come and save you, ambaye atakuja na who kuokoa, is going to come and turn around things. atakayekuja na kugeuza The mambo. resurrection power Nguvu za ukoo za will ufufuo come zitakuja and roll away the stone. na ziondoe lile jiwe, They ask themselves, ambao who kawalijulisha, shall roll away? je, nani atabingirisha? You could be having a child in your house, Inawezekana una mtoto nyumbani mwako, your son or your daughter, inawezekana ni kijana wako ama who binti has yako been addicted by things, ambao ameingililia mambo na ameweza kuwa na who is somewhere you don't know whether he is left or right. ambapo yuko mahali ambapo hujui ama kwa upande wa Listen to kushoto. me. Nisikize, You could be having a spouse out there. inawezekana uko na mchumba wako, You don't know haujui where he is or where she mahali is. alipo sasa hivi, And you're asking, na unajiuliza, who shall solve this issue? je, nani atakaye suluhisha In my jambo hili business, katika biashara who yangu? shall come to my aid? Nani atakayekuja kunisaidia? Listen to me. Nisikize, Heaven comes mbingu zinakuja to intervene na zinakuja kuingililia and to kati roll away na kuweza kubingirisha the stone. jiwe. I hear the Lord saying, Nasikia Bwana the akisema big stone lile jiwe kubwa of coronavirus, ambalo la korona, virusi vya which has korona invaded us, ambalo limetuingililia that we cannot go to worship God kiasi kwamba tuweze kwenda kumwabudu in Bwana the pamoja churches. kanisani. I hear the Lord saying, Nasikia Bwana he akisema is sending his help anatuma msaada wake and he is going to roll the na stone. ataweza kubingirisha jiwe We hilo. are going to see changes Tutaweza kuona mabadiliko even on the numbers hata katika nambari of the ones who are being attacked. za wale ambao wanavamiwa In the name of Jesus, katika jina la Yesu. I declare, Natangaza may heaven intervene mbingu zinaingililia and kati roll away na siweze the kubingirisha stone jiwe hilo of COVID-19. la COVID-19. Hallelujah. Amen. The stone Jiwe appears to be between you linaonekana ni kana kwamba liko kati and yako your answer. na jibu lako. They did not know Hawakujua how they shall be able to reach Jesus. jinsi atakavyomfikia Yesu. But listen to me, Lakini sikize, as we take a step of faith, tunapokanyaga hatua ya imani, God Mungu is going to do it for us. ataifanya kwa ajili yetu. God is not a man. Mungu si He mwanadamu, is going to do it for us. ataifanya kwa niaba yetu. Every forces of the enemy Kila nguvu za giza inside corona, ndani ya korona, we command you now, tunakuamuru sasa be Lord in Jesus' uweze name. kubingirishwa katika jina la Yesu. The Bible says Linasema the angel malaika of the Lord wa Bwana descended akashuka upon the tomb juu ya lile kaburi with earthquake and lightning, pakiwa na mtetemeko wa ardhi and na he ngurumo, rolled the stone. na akaweza kubingirisha The lile jiwe. soldiers Wale walinzi who are guarding the tomb, ambao walikuwa wakilinda lile the kaburi, Bible says linasema they were shaken walitetemeshwa and they were like they are dead. na wakawa ni kana kwamba wamekufa. When heaven intervenes, Wakati mbingu zinaingililia kati, the works of the enemy is paralyzed. kazi zote za adui zinaweza kupata na The witchcraft is paralyzed. nguvu zote za uchawi zinaisha, The divination is paralyzed. nguvu zote za kuweza When kutabiri God mambo ya comes, kidunia inaisha. When God comes, Wakati Mungu anakuja, every power kila nguvu that is opposing your life, ambayo inasimama kinyume cha it maisha is yako paralyzed. inaweza The kumaliza. soldiers were like as dead. Na wale walinzi wakaweza kuwa ni kana kwamba There was a heavenly operation. wakati ambapo mbingu ziliweza kazi. I want to declare Nataka kutangaza a heavenly operation. misheni ya mbinguni. Let there be angelic intervention. Watapaweza kuwa na kuingia na kuweza kuingiliwa kwa niaba ya And mbingu. when they
found the angel, wakati walipata malaika, he told them, akawaambia, are you asking Jesus je, mnamuuliza Yesu of Nazareth wa Nazareti who was crucified? ambaye alisulubiwa? And the angel told them, Na malaika akawaambia, behold, tazama, Jesus Yesu is risen. amefufuka. I declare he is alive. Natangaza yu hai. Jesus is alive. Yesu yu hai. Jesus is not dead. Yesu hajakufa. He is no longer in the tomb. Yesu yumo kaburini He is tena. alive. Yesu yu hai. Alive forevermore. Yu hai milele milele. And we shall be alive Nasi tutakuwa hai because of kwa Jesus. sababu ya Yesu, Because of his resurrection kwa sababu power. ya ufufuo wake, In the name of Jesus katika Christ. jina la Yesu Kristo. Angel told the women, Malaika akawaambia wanawake, go enendeni and tell Peter. na mumweleze Petero. Hallelujah. Amen. And the Bible Na says, Biblia inasema Jesus Yesu appeared first to Mary Magdalene. akatokea kwanza kwa Mariamu Magdalini. I want to deal with somebody here. Nataka kushughulikia mtu The hapa. Bible says Biblia inasema Mary Magdalene Mary Magdalene was a woman alikuwa mwanamke that Jesus ambaye Yesu was able to cast away 7 aliweza demons. kukemea pepo 7 kutoka kwake. Hallelujah. Amen. And you are there as a child of God. Na uko pale kama mwana wa Mungu. You have a low esteem on yourself Uko na kujidunisha mwenyewe because of the life that you have lived. kwa sababu ya maisha ambayo umeishi. It is true you have lived a sinful life. Ni kweli umeishi maisha ya dhambi. It is true Ni kweli that your life has not been well. ya kwamba maisha yako hayajakuwa But I sawa. came to encourage you. Lakini nimekuja kutia The moyo first person kama that Jesus appeared to kama yule mtu ambaye Yesu alitokea was kwake. a woman Alikuwa ni who was mwanamke unwanted in the ambaye society. hakutakikana katika jamii. That is Mary Magdalene. Naye alikuwa akiitwa Mariamu I Magdalene. came to encourage somebody. Nakuja kutia mtu moyo. Baby people have not seen any use of you. Yawezekana watu hawajaweza kuona dhamana yote ndani Maybe yako. even in your family, Yawezekana hata familia you yako are good for nothing. kwao wewe hauna dhamana But yote. I want to declare to you, Lakini nataka kutangaza kwako. maybe even your employer Yawezekana hata mwajiri has wako said you are good for nothing. amekwambia wewe hauna dhamani But I kwake. want to tell you today, Lakini kwambia hivi siku ya there is leo, one kuna mmoja who cannot write you off. ambaye hawezi kuweza kudunisha wewe. Everyone can write you off. Kila mtu anaweza kusema wewe umeishi, But Jesus lakini Yesu cannot write you off. hawezi kusema umeishi. Mary Magdalene Mariamu Magdalena was as it were written off. alikuwa kama ilivyokuwa ni kama amesahaulika. But see the grace of God. Lakini tazama neema ya Mungu. See the mystery of God. Tazama masiri ya Mungu. He is the one Yeye ndiye that Jesus ambaye Yesu showed himself to. alijidhihirisha kwake The kwanza. resurrection Ufufuo was not announced to the kings. haukuwa umetangaziwa wafalme, It was not announced to the rulers. haukutangaziwa viongozi. It was first announced Tangazo kwanza to a lowly woman. kwa yule ambaye alikuwa chini, mwanamke alionekana chini sana. Listen to me. Nisikize. God has use of you. Mungu ana kazi kwa ajili God yako. wants to save you. Mungu anataka kuokoa. God wants to change your life Mungu angependa kubadilisha maisha through the yako. mystery of resurrection. Kupitia siri hii ya ufufuo. May you receive Wacha upokee the revelation ufunuo of the power of resurrection wa nguvu za ufufuo upon your life. juu ya maisha yako. I also want to declare in Jesus' name, Ningependa pia kutangaza katika jina may la the Yesu. blood of the resurrected Wacha Jesus, damu ya ufufuo wa Yesu Kristo. may the blood that was shed in Calvary Damu iliyomwagika pale Kalvari cover your life and family ikufunike maisha yako na in this familia. time Nyakati hizi that the angel of death has been released. ambazo malaika wa kifo wameachiliwa. Just like the way there was a Passover, Kama jinsi palikuwa na Passover. I want to declare, Ningependa kutangaza because of the blood of kwa Jesus sababu ya damu ya mwanakondoo upon your Yesu, family, juu ya familia yako you shall be passed over utaweza kupitwa in the name of Jesus. katika jina la Yesu. Once again, Mara I tena want to break nataka the kuvunja spirit of fear roho wa uoga among the people. juu ya watu. I break it now. Navunja sasa. You shall be able to sleep well. Utalala vizuri. Because what is happening right now, Kwa sababu kinachofanyika sasa, when you cover a little bit, unapokohoa kidogo or maybe a small chain in the chest, ama uweza kusikia uchungu kidogo kifuani, you just think some symptoms have come. unaanza kusema sasa tayari kumeanza kuonekana I want ishara. to speak to any child of God. Nataka kunenea kila mtoto wa Mungu. We have a healer. Tuna mponyaji. One of the benefits Na manufaa moja of salvation, ya wokovu it is healing. ni uponyaji. Receive divine healing. Pokea uponyaji wa May there kiungu. be a
visitation watapoweza upon your kutembelewa life, juu ya maisha I yako. want to speak to somebody. Ninenee mtu sasa, Because of this isolation, kwa sababu yako ya kutengwa huku, maybe you are out there. inawezekana uko pale nje, You may be alone in your house. inawezekana uko peke yako nyumbani mwako, No one is visiting you. kuna mtu ambaye anakutembelea. But listen to me. Lakini sikize, You have God with you. wewe uko na Mungu upande You have a wako, friend uko na yeye, uko na rafiki who sticks closer than the blood. ambaye anabakia karibu You sana have kuliko Jesus Mungu. Uko na Yesu upon your life. juu ya maisha yako. Do not allow fear Usiruhusu to uoga rule over you. uweze kutamalaki juu yako. And I want also to say, Na niseme hivi pia, God Mungu works with the people anafanya kazi na who watu takes a step of faith. ambao wanakanyaga hatua ya imani. When the women Wakati wale were wanawake asking, walikuwa kiuliza, who shall roll away the stone? je, nani atakayetupingirishia They jiwe? were on their way to their tomb. Walikuwa tayari wakielekea kaburi. Listen to me. Nisikize, Take a step of faith kanyaga hatua ya imani of that which you want rolled juu away. ya kile ambacho nataka kiweze Take kubingirishwa. a step Kanyaga hatua of faith. ya imani, Do not just stay there. usikae tu pale. Take a step of faith of prayer. Kanyaga hatua ya imani. Personally, Kwa kwangu binafsi, there are stones kuna mawe I want to see God rolling away. ambao ningependa kuona Mungu akiyabingirisha, One of the stones na jiwe moja is the opening of the services in the church. ni kuweza kufunguliwa kwa ibada And I'm kanisani tena. believing God Na ninaaminia Mungu that these ya stones kwamba jiwe hili shall be rolled away. litaweza If kubingirishwa. you can hear me, can you say amen? Kama unanisikia sema amina. I also want to declare Nataka kutangaza a mara tena heavenly operation operesheni ya mbinguni upon COVID-19. juu ya COVID-19. May God intervene Wacha Mungu and aingililie save mankind. na aweze kukomboa mwanadamu. Every conspiracy Kila hali ya of conspiracy demonic ya powers, nguvu za giza, every conspiracy kila conspiracy of people, ya watu we destroy them. tunaiharibu We sasa. speak confusion Tunatangaza in the kuchanganyikiwa enemy's camp, katika kambi ya and we adui, declare that God na tunatangaza is Mungu going to save the world. atakomboa He is ulimwengu, going to save mankind. atakomboa wanadamu In the name of Jesus katika Christ, jina la Yesu we Kristo. want to declare Nataka kutangaza every foundation kila misingi of the powers of the enemy ya nguvu za adui to be shaken now, itingizwe sasa, to be shaken itingizwe by the power of resurrection. na nguvu za ufufuo. There is power Pana nguvu in resurrected katika Jesus. ufufuo ama kwa Yesu. That is why we celebrate Na ndiposa tunafurahia Easter Sunday. Jumapili ya We Pasaka, are saying he is alive. kwa sababu tunasema yu He hai, is alive. yu hai, He is alive forevermore. yu hai milele na milele. Jesus is alive. Yesu yu hai The tomb is empty. na kaburi li wazi. And I want to also pray with somebody. Ningependa pia kuomba na mtu You are there. uko pale. One foundational thing Jambo moja la msingi that made Jesus to die ambalo lilimfanya Yesu afe and his resurrection. na aweze kufufuka It is because of your salvation. ni kwa sababu ya wokovu And wako. I want to pray to you. Na ningependa kuombea You wewe, do not know wewe Jesus ambaye hujamjua as the Yesu Lord and Savior. kama Bwana na Mwokozi. I want you just to lift up your hand Ningependa tunyoshe mkono wako right where you are. mahali popote pale ulipo. Say, Lord Jesus, Sema, Bwana Yesu, I am a sinner, mimi ni mwenye dhambi, but today lakini leo I come to you. naja kwako. I refuse Satan Nimekataa shetani and his work. na kazi zake. From today, Kuanzia leo I come to you. nimekuja kwako. Wash my sins. Osha dhambi zangu. From today, Kuanzia leo I shall serve you mimi all the nitakutumikia days of my siku life. zote za maisha yangu. Shalom, shalom, you are saved. Shalom, shalom, umeokoka. Get a church Tafuta kanisa that teaches the word of God, linalofunza neno la Mungu, that loves God, ambalo linampenda Mungu, around where you are. mahali popote karibu pale And if you ulipo. are around Roiro area, Juja area, Na kama uko katika sehemu hii ya Ruiru ama you can Juja, come to Deliverance Church Theta. unaweza kuja kanisa la Deliverance hapa Theta. Once the services are open, Wakati ambapo ibada zitakuwa we shall be able zimefunguliwa, to receive you. na tutakupokelea May vizuri. God bless you. Our Father and our God, in Jesus' name. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, As we end this service, tunapotamatisha ibada I hii, want to pray for somebody right now ningependa kumwombea mtu sasa hivi, that you are going to uplift their hearts. na kwamba utaweza kuinua mioyo yao. There are those that are discouraged. Na wale ambao wamevunjika I moyo, pray that you are going to encourage them naomba ya kwamba watie in moyo the mighty name of Jesus katika jina Christ. kuu la Yesu There are Kristo. those that are feeling abandoned. Kuna wale ambao wanajihisi ya kwamba I pray that you are wametengwa, going to intervene. naomba ya kwamba Mungu The uingililie Lord, kati, your presence ya kwamba uwepo wako will be upon them right now. utakuwa juu yao sasa hivi. I want to declare in Jesus' Nataka name, kutangaza katika jina la may Yesu, you become their dwelling place. wacha wewe kuwa mahali pao pa May you kuishi, protect them. wacha
as you say in your word, kama unavyosema katika neno lako, even in Psalms 125, hata Zaburi 125, as Jerusalem ya kwamba Yerusalemu is surrounded by the mountain, imezungukwa na milima, so you have surrounded your people. jinsi hiyo umewazunguka watu Father, I wako. pray, Baba, ninaomba surround your people wazunguke watu wako with your hedge of protection. kwa ulinzi wako mfalme. I destroy now Na haribu sasa every plans of the enemy kila mpango wa adui against your people. dhidi ya watu wako. Lord, I pray Baba, that ninaomba your plan alone ya kwamba mpango shall wako pekee stand. We utasimama. pray for our government, Tunaombea serikali yetu, even in Kenya. hata katika taifa la We pray for Kenya. our president Tunaombea rais wetu and his government, oh God, pamoja na serikali yake and Bwana. all the apparatus of the government. Na mambo yote kufanya We kazi declare katika wisdom. serikali. Tunatangaza hekima, We declare your strength. tunatangaza nguvu We zako, declare your guidance. tunatangaza uongozi I wako. pray for pastors Tunaombea and wachungaji bishops in all the pia places. askofu kila mahali. I declare, oh God, Baba, the ninatangaza encouragement and the strength of the ya Lord. kwamba watatiwa nguvu na I mambo pray ya for all Bwana. Christians. Naombea Wakristo I wote, rebuke the spirit of backsliding. nakemesha ya roho wa kubururu ya kurejea nyuma, I break the spirit navunja roho of soul ties. wa kushikanisha I mioyo, break the spirit navunja roho of evil traditions. wa tamaduni zilizo mbovu, I break the spirit navunja kila roho of poverty. wa umaskini. I declare the blessings of God. Natangaza baraka za Mungu Even this time, hata wakati huu. may God open doors for you. Wacha Mungu afungue milango kwa ajili In yako Jesus' mighty name. katika jina la Yesu. Amen, amen. Amina. Spirit, lead me where my trust is without borders. Deliverance Church Theta, Life Transformation Center, welcomes you to a life-changing program, Tazama Juu. Within my feet, Psalms 121 says, our help comes from above, and your life will never be the same again. Tazama Juu. come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders. Together, let's connect with the heavens. Be blessed. Hallelujah. Amen. We bless the name of Jesus Christ.